after Zambia, ine demu na kwa tuawe for a Good Friday that to say. I think some people can agree with me. Hey, Good Friday Zambia ya chilamu. Ama lai tatuwe cha ya tuwa shite jense ti. Limo na tukule nisha kushanina, fish tuleshanina. Hey? Tuleshanina ili nemfi, fitukwe cha kilotishe ti. Oya mleshanina yu. Awe, kalpu ifi tuleshanina mwenenu kufu na kufika na kufitikyu. Teti nenso kaya kufuma. So, tabara katuwa wasi mkutu Friday, ye. Unga nishinga. Mwani te mwai fuo kifuo mwunga balu nda. Mula seka baku shito unga imu. Hey, mula piba techi. Baku tifye mulie. Echi mwona ulo mwaka. Maka matanga mwari fula pananda. Mwela sunga babulu wa tiba hanko ba nani ba nani. Wanu witi akabunga kabu. Umuntu wa wala bibi. Unga wali kula ni kutu fraiji wa unga tuwa kwa tatechi. Hey, kama wapi ta transport yo ya hini na mchalo te Good Friday ya na iku Good Friday ule sumina fionse fialu kiko mtengo ifisha wa mamuzambia ni Good Friday kama wapu sebo la street kiji badia mula temo muna badaba ichimare enda mmusebo kwa temo wapu utengo hey, te Good Friday ya ni Good Friday ni kule tina mwumre funda ni Good Friday ya hini ni Good Friday ya teko Ewawe, kitabu kuomba mungu. Mula kuomba inu. Tuntemba sefile mshisha mwashisha kwa tusalati, tushani, mba kutumbulishe, mbaminawa kume mbalisha. Teo Good Friday. Ine mula kati kuzanja tuwa wafi pa Good Friday. Teo. Abantu omu balela ye nchito rai bakela. Ni Good Friday na ye na idia. Teo. Eh, tuwa wafi pa Good Friday. Ichikanga la fitu wako atabu mutimanga wa kristiani. Ni Yesu Kristo yunga tuletele nzasa. Nocha wa ntuba nesu. Nocha wa mwe vote la jimu wa vote. Mwa chitashani. Babu fi. Babu fi. Kano wae fia kwa jimu wa vote. Mwa chitashani. Mwa chitashani. Yona liku. Yona liku. Tefi mwale landa. Ama fite kwa chaka mpele ya ya kuzi. Te Good Friday. Notu tegewa mpele. Tatuwa efa uka ibu. Eh, mwamu na kwewa lesa kwa.